Ni kweli kwamba kila kilimo kina gharama yake. Na wakulima wa mifugo wanadai kwamba chakula ndio gharama kubwa zaidi. Leo tunaangazia jinsi unavyoweza kupunguza gharama ya chakula kwa mkulima wa kuku. Ukazipa kuku zako chakula mbadala, ukapata faida si kidogo na bado ukagharamika kidogo tu. Kwa namna gani? Jiunge nasi ndani ya Akili Shambani siku ya leo. Haya, wakati mwingine tena tunakualika ndani ya Akili Shambani. Bado tumekita kambi kwenye kaunti ya Murang'a, ambapo juma hili tunaangazia jinsi ya kutumia gharama ndogo kulisha kuku zako. Wengi wa wakulima wa kuku wanalia kwamba chakula cha kuku kimepanda gharama, na si chakula cha kuku tu, chakula cha mifugo kwa jumla kimepanda gharama, na chakula kinachukua hela nyingi zaidi ya kile ambacho unakipata. Unapata kwamba hela nyingi unazitumia kununua chakula mbali na dawa. Basi leo, ikiwa kwamba bado maisha ndo haya, gharama ndo hii, na lazima maisha yaendelee, tufanye ufugaji na tupate mayai ama na nyama. Tutafanya vipi tukabiliane na hii gharama ya juu ya chakula cha mifugo, ikiwa leo tunaangazia chakula cha kuku, ili kwamba uendelee kufua mfugaji na pia upate pesa si kidogo. Ama vipi, Sylvia? Kabisa kabisa, leo tumefika hapa Real IPM ili kujua ni nini unaweza pea mifugo wako, kuku to be specific, ili waweze kuwa wa afya na waweze kupea mapato na waweze kuwachunga vizuri na upunguze gharama ya mfugo. Ndio, na upunguze gharama. Haya basi, kwa takriban dakika 30 tutakuwa pamoja. Naitwa Ena Eliluseno, karibu tuandamane pamoja. Ndio, naitwa Sylvia Wanja, tujifunze pamoja. Na bado tuko na mtaalamu wetu hapa, dada Julia, akitueleza jinsi ya kupata hii siri kupunguza gharama ya chakula cha kuku. Julia, nafurahi sana bado tuko pamoja tukiendelea kuangazia mbinu mbalimbali za kilimo. Tulianza na kutengeza mbolea. Sasa leo tuko kwenye kuku. Na hizi kuku zinakaa nzuri, karibu zinaanza kutaga mayai. Hebu tuambie, manake wengi wa kulima kama nilivyoanza kuambia, wanacholia sana ni bei ya juu ya chakula cha kuku. Tutafanya vipi tulishe kuku zetu na bado mifuko yetu tusiumie sana kutumia hela nyingi kununua chakula pale dukani? Naam, karibuni tena. Asante. Kama vile tunajua shamba hili ni shamba la kuangalia mkulima na pia mfuko wa mkulima. Na pia kuangalia hewa yetu iko safi. Kila kitu tunajaribu kuweka pamoja. Kwa majina ni Julia Naitole, na niwakumbushe pia tuko Lila IPM hapa, ambapo tunajali mazilai ya kila mkulima, awe mdogo na awe mkubwa. Mimi usema tuna shake shake ndio watu waelewe. Na wengine wajisikia wakiwa nyumbani. Shake tunasema ni small farmers department ambayo inaangazia mkulima mdogo. Lakini tunaita small holder enterprise center, mahali tunajali mkulima mdogo. Lakini tukikuja kwa kilimo, hakuna mtu ajalia mfuko. Tukuja kwa hii kilimo ya wa mifugo, na sana sana sasa tuseme kuku wa mayai kwa leo. Kwa sababu tuko na kuku wa mayai. Lakini unaweza lea kuku wote na pateni ambayo itawapea. Njia ni moja. Japo wanasema kwamba kuku wa mayai wanakula kweli kweli. Kwanza hawa kuku wanakula usiku na mchana. Hawana usiku na hawana mchana. Na chakula ndio kinapeleka mkulima mbio, mpaka hata mwingine akifikiria kufuga hizi kuku anaambiwa, wewe utaweza? Pesa. Wewe unajua chakula si mchezo. Haya, tupe siri leo. Haya. Kitu ya kwanza ya kuangalia kwa hii nyumba. Tumeona tuko na nyumba moja ambayo iko na mikebe ama containers ambazo ni za kuwekea chakula. Ndio? Na tuko na maji safi. Maji safi ni kila wakati. Lakini pia nyumba imegawanywa mara mbili. Kuna pale nje. Tunaitanga scratching area. Kwa sababu kuku hataki kukaa amenyamaza. Kuku anakula kila wakati. Tutafanya nini ili huyu kuku wetu akule kila wakati na asiumize mfuko wa mkulima? Haya, hapa Lila IPM Kenya tunafanya kuku kama huyu ambaye ako na miezi 4 anafaa kula gramu 100. Lakini tukimpea gramu 100, mfuko utaumia. So tunakuja hapa asubuhi tunampea gramu 100 kwa siku. Tunakuja asubuhi tunampea
gramu sabini. Mm-hmm. Akikula gramu sabini, mm-hmm. hakuna chakula kingine kiangunia ambacho tutampea. Mm-hmm. Pale shambani tuliona tuko na mboga mzuri sana. Mm-hmm. Lakini kuna zile mboga zitaenda jikoni, mm-hmm. na kuna zile mboga ambazo hazitachukuliwa jikoni, mm-hmm. na uwezi uza ni zile mbaya. Mm-hmm. Tunakaa chini tunakataka. Kuna katakata zinakuwa kidogo. Mm-hmm. Kwa nini tukatakate tusimpe na tawi mrefu? Mm-hmm. Ni kwa sababu hata ile tawi na ile mti ya tawi atakula. Mm-hmm. Tunakuja tunajua tuko na kuku 400 hapa. Mm-hmm. Tunaenda tunapima gramu 30 kwa kila kuku. Tunakatakata. Tunakuja tunawapea kitu saa 5 saa 6. Aha, ndio mnaekea pale nje hapo. Ndio tunaekea pale nje. Kwa nini tunampea hiyo masaa? Ni kwa sababu Olindi amepata kiamchakinywa, si ndio? Amekuwa na nguvu. Na ile chakula tumpea asubuhi iko na madini yote. Mm-hmm. So akitoka pale nje anaenda kujasiria tu tumbo. Mm-hmm. Unajua yale majani yako na madini tofauti. Si ndio? Kuku wa kila madini yale tofauti, unakuta pia afya yake ni mzuri kuliko ule amepea unga peke yake. Hata wewe ukila unga ndandangu, ugali kila siku, ugali bila mboga. Unajua hiyo afya bando itakuwa inadidimia. Itadororo, sema nitapata na mgogoro. Bas, sasa ndio. Ndio unaona kuku wote wana furaha. Hata tukiwa hapa wasumbui, juu wana furaha, wana nguvu mzuri. Kitu kingine tuangazie. Mayai iko na bei nafuu. Kenya, tunasema mayai inatoka Tanzania, inatoka wapi? Uganda. Mayai yetu ya Kenya hatuwezi uza vizuri. Kwa sababu gharama ya chakula iko juu. Ukija hapa upee majani kidogo. Na upee chakula ya ngunia kidogo. Utakuta lile yai lako iko na kala ambayo watu wanapenda. Iko na yellow mzuri. Kwa sababu ya majani. Alafu kama huyu kuku pia ni ex layers. Wakati atamaliza kutaga, atakuwa ako na nyama. So wakati wa kuenda kuuza, ukiguza paja lake unasikia amejaza nini? Amejaza nyama. So utakuta mkulima anatumia njiwe moja, anajiokolea mali kuwili. Nyama huyu kuku. Muda wake kutaga ukiisha, analiwa kama nyama. Na atakuwa na nyama mingi kuliko ule kuku ambaye anakula ya gunia peke yake. Haya basi, umepata siri hii. Kwa sababu hizi kuku nazo zinakuwa na muda wake. Zitataga ikifika mahali, wanasema zimezeeka, zinapunguza production. Unaziuza ziliwe kama nyama, alafu una zingine tayari. Majani inafanya kwamba kuku zako zinakuwa na nyama za kutosha. Na sasa Julia, umesema vizuri kwamba hizi kuku zinapewa chakula labda gramu 70 ya gunia, alafu gramu 30 inajaziwa na mboga. Lakini hawa kuku, unakuta labda kuna yule ambaye toka zikiwa ndogo amezoesha chakula cha gunia. Leo akipeo matawi, hata inatoroka na shida ni kitu gani? Utafanya vipi sasa ndio ile hii matawi? Haya, tuseme ni vyenye Waswahili usema, ukitaka mti ulale vizuri, ukunje ukiwa mdogo. Sasa ni vizuri kuadvise ama kupea mawaidha kwa wale wakulima wanaanza. Anza kifaranga wako akiwa mwezi moja na nusu. Ndio anza kuzoea. Yeah. Lakini pia hata ule mkulima ako na kuku mzee, asiseme ameangukia vibaya. Kenya atafanya ni kuanza polepole watazoea. Lakini ningeomba wasipatie kuku ikiwa tawi mzima. Oh, ile unakuja tu unafunga kwenye kamba inaninginia. Wakiona lile tawi huwa wanastuka. Lakini ukatakate kidogo umwage kwa ile kifaa ya kupea chakula. Watakuja pale wakati wamenyamaza, ndio wanapenda kula kila wakati. Utamkuta tu polepole, siku ya kwanza amekula kidogo, siku ya pili anakula kidogo, na alafu with time atazoea. Anazoea. Ukiwa na hali ya hewa kama hii, tunaona leo kuna baridi sana. Pia watapewa mboga ama wakati uko na baridi hawatapewa mboga? Unajua sasa wamezoea. Kwanza saa hizi kuna baridi, ndio unafaa kupea nyingi. Kwa sababu kuna ile maintenance. Ile ya kujikinga barindi na ile ya production. Ili wakue wako na hiyo ya kujikinga barindi na hiyo ya production imebakia. Nafikiri kwamba hii pia ni somo nzuri sana, haswa kwa wale ambao wanafuga hizi kuku za kisasa, kuku za kizungu tunaziita. Maanake za kienyeji bado zimezoea kula mboga. Zimezoea kula mboga. Kuna wale ambao mnaziwatilia, lakini tunaambiwa tusiatilie kuku, tufuge kuku na tusiishi na kuku. Zile za kienyeji zimezoea. Mtihani unakuja kwenye kuku kama hizi za kizungu, na labda wengine wengi
hatujazoea kuzipa mboga. Kuna yule ambaye ana wasiwasi Julia, kwamba nikizipa mboga si zitapunguza kutaga mayai kwa sababu ni chakula kigeni haijazoea. Utamwambia nini? Ah, niseme kwa nini tumeanza na kile chakula cha ngunia asubuhi. Ni ili kumweka yule kuku kwa ile hali ya chakula yenye hamezoea. Alafu sasa kwa sababu anataka tumbo lijae, ile chakula akila peke yake alitaweza kujaza tumbo, na likijaza tumbo mkulima ataenda asala. Ndio sababu tunapea kiwango kidogo ke ile chakula iko na madini na madini. Alafu tunapea mboga ya kujasili ya kujazilia. Kuna wale wakulima pia wanaweza pea chakula ambacho mbegu zina ambazo zimekuzwa na maji, hydroponics. Mbegu kama ngano ya ngano, mbegu ya kama ya bare, unaweka siku tatu inamea, kisha mea wanapatia kukua wao. Pia hiyo inawasaidia kukata gharama. Wale hawana mboga wanaweza tumia nini? Ngano ama bare, mbegu ya bare. Lakini wanaweka siku tatu inaanza kumea. Itakuwa na yale madini ambayo kuku anahitaji. Umetuambia hawa kuku ni miezi minne na wamekuwa kila hivyo. Na kilo nane ni nzuri, wana kilo nzuri sana. Na kuku unajua pia ndio nimesema balanced diet, ama ile chakula ambayo tunasema ngalishe bora. Si kwa watu peke yake. Hata wanyama wanahitaji lishe bora. Na wakati unapea mboga, kwa sababu mboga ni mchanganyiko wa madini, unakuta mwili yake hata magonjwa yenyewe utapata magonjwa mengi. Haya ni siri hiyo. Na je, vipi wakati ambapo umesema vizuri kwamba tuwape mboga na tuwape hicho chakula, maji ni vizuri pia kuzingatia kwenye kulisha kuku? Tuseme wakulima wengi wanaonanga maji ni kama kitu ya kuweka tu, ikimaliza ni hivyo imekunywa. Mnyama wowote ambao ako in production anafaa kuwa na maji 24 hours. Mpaka usiku kukiwa na mwangaza utakuta kuku anakunywa maji. Sasa maji inafaa kuwa ni kila wakati na maji safi. Kwa sababu magonjwa mengine pia inatokana na maji ikiwa chafu. Maji inakaa hapo siku tatu, kuku bado inakunywa hapa pale, unakuta kuku imepata magonjwa. Maji safi na ni kila wakati. Kwa mwezi mmoja yule ambaye anatumia chakula cha gunia peke yake anaweza kuwa anatumia kama shilingi ngapi, na yule ambaye anatumia na mboga anaweza kuwa ameokoa kama shilingi ngapi? Tuone hapo ambapo umetuambia kwamba inasaidia mkulima kupunguza gharama ya chakula. Okay, ule ametumia chakula ya kuku ndio ya gunia. Tuseme kuku kama hizi zinafaa kula kilo 35 kwa mwezi. Hapana, kilo 35 ni kwa siku. Kwa siku. Kwa siku. Lakini mimi unakuta naokolea 30%. Baada ya kupea kilo 35, utakuta napea kilo 28. Unakuta 28. Unaona basi sili vipiga sasa haraka haraka hapo mwana hesabu. Unaona? Kutoka kilo 35 mpaka kilo 28. Unaona hapo nimetoa kama kilo 7 zimeondoka pale. Tuseme wale mustere wako na kuku wengi wanasema 30% watakuwa wamecut cost. Kwa 30%. Zile mboga, zile mboga tumeangazia, zile mboga zinatupwa. Si zile mboga zinaenda soko. Na kama hata pia kuna watu watasema mboga nitatoa wapi? Ukienda kununua kama tuseme ni sukuma wiki sokoni, kilo moja ina range shilingi 25 mpaka 30. Lakini kilo moja ya chakula inaenda shilingi 50. Tunaona hapo kuna tofauti. Ni kama shilingi 15 unaokolea kila siku. Ukikompea kununua mboga na kupea chakula. Na pia kuna zile unasema wanaita nini, mauti ama nini, zile ambazo pia hata sokoni hawawezi uza. Si ndio? Kuna zile ambazo yake ni rahisi kidogo zaidi kuliko zile mboga mzuri ambazo zinazaliwa na binadamu. Ukweli kabisa. Naamini kwamba mkulima unapata siri jinsi ambavyo unaweza tumia gharama ama unaweza okoa 30% ya chakula ya gharama ya chakula cha kuku wako kila siku. Piga 30% kwa mwezi mmoja ni shilingi ngapi? Na unapata matokeo sawa tu na endapo ungetumia 100% kwa siku. Na bado kuku zako zina afya kama tunavyoziona, hizi kuku zina kilo ya kutosha, na unaambiwa faida nyingine kwamba itakapofika wakati wa kuziuza ziliwe kama nyama. Pia zinakuwa na nyama ya kutosha na ni tamu.
na ni nzuri, yani nakata kama kienyeji. Eh, mayai yake pia nakuwa ile manjano nzuri. Sijui kama silivyoshinda dukani ukanua yai, unapata lakatu lote leupe. Ndio unashangaa sasa iko wapi? Hadi unauliza, "Eh, mayai yenyu unaniuzenga na kama mayai yako?" Mayai ya plastiki ile tunasikia. Labda niambi wangu labda ni hiyo tumekuwa tukikula. Labda ni ukipika nakata white. Lakini haya majani yanafanya kwamba pia mayai yanakuwa ile manjano nzuri. Ukila unaona kabisa, "Yes, hii nimekula yai bwana." Sio unaanza kujiuliza, "Hii ni yai ama ni plastiki? Hii tunasema kama ni plastiki ama ni yai original?" Siri ndio hiyo. Na unajua kwamba wengi wakulima wangependa sana, lakini labda kuna yule ambaye bado ana wasiwasi kwamba hizi kuku nikianza kuzipea mara ya kwanza kwa sababu hawajazoea kula mboga, nitazipa dawa ama nizipeni labda nizisaidie zisije zikashikwa na ugonjwa kwa sababu ni chakula ambacho ni kigeni? Haya, niseme hapo kwanza, mboga ambazo utakuwa unapea kuku wako, kitu ya kwanza jua hazina dawa. Sababu hilo ndio jambo unaweza kuleta shinda wapi? Siende ukiokota kila mahali ukuje upea kuku wako, kwa sababu pia wakulima wamekuwa walagai. Naweza waenda ukute mboga ziko na dawa, upea kuku wako waanze kufanya nini? Waanze kuala. Kama ni kuintroduce ama kuanza kupea kuku ambao hawajazoea kukula, ni vizuri unajua mahali mboga zimetoka. Ukijua mboga ziko safi, hakuna dawa unahitaji kupea kuku wako. Uhakikishe mahali unakotoa mboga ni wapi. Labda umelima mwenyewe ama kwa shamba la mtu ambalo unajua kabisa hii mboga ni nzuri, haina kemikali. Kweli kabisa. Ehe. Isije zikawa mgonjwa sema Julia alituambia tumie kuku zetu mboga. Haya, unatoa wito gani kwa mkulima tunapomalizia malizia sasa mafunzo yetu ya siku ya leo kuhusiana kupunguza gharama ya chakula kwa kuku zetu? Utawahimiza vipi wakulima wetu wa kuku? Ah, kenye ningesema mimi sina manifesto kama ya watu wale wana siasa. Manifesto tu niko nayo ya kuwa. Ehe. Manifesto niko nayo ambayo ningewaomba watembelee Lila IPM tuwafunze namna ya kufanya programu ya feeding na watakuwa wamefaulu. Ala, tukupate wapi Julia? Utuwepe maelezo na mafunzo zaidi, manake tunataka kuwa wafugaji hodari wa kuku za nyama na za mayai. Wale wakulima wanapenda sana kusikia hiyo sauti yangu, wapige hii simu 0725 806 086. Rudia tena. 0725 806 086. Na kwenye mitandao ya kijamii? Wale wanataka kuenda sana kwa ujue vijana siku hizi ni Facebook. Watatupata kwa Facebook Lila IPM, hivyo tu watatupata huko ndani. Wakiuliza maswali hapo watajibiwa. Wale pia wanataka kwenda internet, watatupata kwa www.lilaipm.com. Na tunapomaliza kabla tujaondoka hapa, kuna ule msemo unasikia unasema eti kukiwa na baridi kuku zina hazikui hapo haraka, hata kama zilikuwa zinataga zinapunguza. Ni kweli Julia ama tu ni watu wanasema? Maana hapa pia kuna kijibaridi fulani. Ni kama vile mtu, si ndio? Wewe kukiwa baridi unaambiwa vaa jaketi mzito. Lakini hata uvae jaketi 10 kama tumbo halina kitu, hautakuwa sawa. Sio? Sasa ningetaka kuambia wakulima, wakati kuna baridi kama hii, unaongezanga grams kidogo. Ili kuku apate chakula ya kushiba na ile ya kukupatia mayai ama kama ni nyama aweze kuweka vizuri. Huwezi bando kumweka kwa zile grams za kawaida. Hapana, unaongeza kipimo kidogo. Haya basi, hiyo ndio siri, sisi tushaipata. Sijui wewe vipi, umeshaipata ama vipi? Wanasema ushaingamua. Umeona hako, umeelewa. Sylvia, unasema vipi tunapoondoka? Mimi nimejifunza mambo mengi kuhusu kuku na chakula ambacho nafaa kukipa. Pale nyumbani mama alikuwa na shida sana ya kishangaa nini atapea kuku juu chakula kina bei ghali. Lakini sasa hizi juu nimejifunza hapa, pia nitaenda nimwambie siri. Siri ni mboga. Siri ni mboga. Na tutapata mayai nzuri. Jana zilikuwa zimechadi kutega kabisa. Lakini sasa juu nimefika hapa na nimejifunza. Mayai zinakuja nyingi. Sijui kama wengi kwa mama Sylvia. Pengine wengi mko kama mama yake Sylvia, na Sylvia amesema leo anammegea siri. Haya basi, mimi niseme nini? Naitwa Ena Eli Luseno. Shukrani sana Julia kutufunza mengi kuhusiana jinsi ya kupunguza gharama ya chakula kulisha ndege wetu pale nyumbani, ili kwamba tupate matokeo yale yale, tupate pesa, lakini pia mfuko usiumie sana. Sivyo? Hadi juma lijalo, mimi sina la ziada. Bye.
Kwa heri.